Asilimia kubwa ya trader wanaoanza kufanya trading wanafeli kwa sababu hawazingatii fundamental analysis. Na mamenta wengi kwenye YouTube wanafundisha technical analysis, wanasahau kufundisha fundamental analysis. Na kumbuka kwamba kwenye trading fundamental analysis ni kiashiria kikubwa sana cha kugundua kwamba price itapanda au itashuka. Kabla hujaenda kuanza kuchola ma support ma resistance, kwanza fundamental analysis. Lazima ujue uchumi wa nchi fulani upo vipi. Uwezi ukaitrade US dollar ikiwa United States kuna vita, kuna matatizo, kuna machafuko, au GDP imeshuka, au tunasema kwamba namba ya watu walioajiriwa imepungua. Uwezi ukaitrade bullish dollar. Lakini ukiwa una trade kwa kutumia technical analysis, haiwezi kukwambia kwamba let's say una trade dollar kwenye umesha chola technical analysis zako, ukaona kwamba price ipo kwenye support, unataka kubuy. Sasa unataka kubuy kwenye support, wakati huo unataka kubuy kwenye support, kumbe US kuna machafuko, au US kuna anguko kubwa la tuseme kwamba inawezekana ikawa ni mambo ya kisiasa, pia inaweza kapelekea pesa yao ikashuka thamani. Kwa hiyo fundamental analysis, jamani, fundamental analysis ni kitu muhimu sana ambacho unatakiwa ukizingatie kama trader. Tusiendelee kupoteza tena hela. Kwanza fanya fundamental analysis. Angalia unaenda kutrade kitu gani. Kama unaenda kutrade asset, labda oil, angalia oil kuna nini kinachoendelea duniani kuhusiana na oil. Hivyo ndivyo watu wanavyofanya speculation. Una speculate, unachunguza kwamba hii asset inayoenda kuitradia kuna nini kinachoendelea duniani juu ya hii asset, au hiyo nchi ambayo hii asset inapatikana kuna nini kinachoendelea kwenye hiyo nchi. Kwa hiyo fundamental analysis ni kitu muhimu sana ambacho unatakiwa ukizingatie kama trader ambaye unaanza. Sio tu unaanza kuchola resistance, support, bla bla bla, kisha unaingia una press trade, unaliwa hela. Fundamental analysis. Sasa basi, nataka nikuonyeshe leo ni sehemu gani ambapo mimi huwa nachimba madini yangu ya fundamental analysis. Ni wapi ambapo huwa napata economic data, data kama GDP, data kama employment, data kama inflation rate. Huwa nazipata kwenye website fulani ambayo naenda kukuonyesha muda huu hapa. Let's say tuje hapa. Yes. Hii website inaitwa Forex Factory. Ni website ambayo inatuonyesha economic data za pairs tofauti tofauti. Kama ni wewe una trade labda commodity, inatuonyesha data za commodity tofauti tofauti. Nini big banks wanafikiria kuhusu hiyo commodity au hiyo pair, na nini money maker wanafikiria kuhusu hiyo commodity au kuhusu hiyo pair. Unaweza kuona hapa haraka nikikuonyesha. Unaweza kuona kuna forum, kuna trades, kuna news, kuna calendar, kuna market, kuna brokers. Kwa hiyo unaangalia sasa unapokuwa unafanya speculations. Unaweza kuona hapa kuna time saa 9:13 PM, currency ni hiyo NZD, impact. Unaweza kuona kwamba wanakuonyesha impact ni kitu gani. So unaweza ukaklik hapo, ukiklik ndio inakuletea full information kwamba NZD kuna nini kinachoendelea kuhusu NZD. Kwa hiyo unaweza kusoma hapa change in inflation adjusted bla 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 bla, lakini unakuwa unajua kwamba okay, kumbe New Zealand, pesa ya New Zealand inakabiliwa na changamoto fulani, au pesa ya New Zealand ipo kwenye hali au situation fulani kulingana na sera mbalimbali za nchi ya New Zealand, au kulingana na mambo mbalimbali. Kwa hivyo ndivyo wanapofanya speculation kwenye fundamental analysis. Lazima uwe speculator. Huwezi kutrade kwa kuchola tu resistance, support. No, lazima uzingatie fundamental. Na kumbuka kwamba matrader wakubwa duniani always huwa wanasema kwamba setup nzuri kwenye trading, kwanza kabisa ni lazima iwe good fundamental jumlisha na simple technical analysis. Kwa hivyo unatakiwa ufanye speculation kwa hali ya juu sana, utengeneze fundamental nzuri sana ya kugundua kwamba commodity unayoenda kuitrade unahakikisha kuna news ambayo, au kuna habari yoyote ambayo ni nzuri kuhusiana na hiyo commodity unayoenda kuitrade. Hapo ndo unakuja sasa kuanza kuchola levels, kuangalia kwamba je, price buyer wamebuy wapi, seller wamesell wapi, na unaanza kuangalia kwamba uingie vipi kwenye market kwa kutumia technical analysis. Kwa sababu technical analysis zinatuonyesha sehemu pa kuingia na sehemu pa kutoka kwenye market. Lakini fundamental haituonyeshi ingia wapi. Inaweza kaja tu hapa kwamba namba ya watu walioajiriwa Marekani imeongezeka ikatoka, kwa sababu hii NFP
non-farmer payroll, hii ni data ya watu ambao wameajiriwa katika nchi ya Marekani, huwa inatoka kila Jumatatu ya kila mwezi. Kwa hiyo inavyotoka, kwa mfano hiyo data ikaonyesha kwamba kuna namba kubwa ya watu wameajiriwa katika nchi ya Marekani, haikuonyeshi kwamba sasa ingia hapa nenda kauze au ingia hapa nenda kanunue. Inakwambia tu kwamba namba kubwa au watu wengi wanatarajia kupata ajira kwa kipindi cha mwezi huu katika nchi ya Marekani. Lakini ukitoka hapo sasa ukao, hiyo ni fundamental, umeshapata economic data kwamba kwamba kiuchumi Marekani inaonekana itakuwa stable hivi karibuni, kwa sababu idadi ya namba ya non-farmer payroll imeongezeka. Hapo sasa ndo unaenda sasa kwenda kwenye technical analysis, unaanza kuchola levels na kuanza kuapply technique mbalimbali ili kujua kwamba naingiaje kwenye market. Lakini tayari unakuwa kwenye mind yako unajua naenda kubuy, kwa sababu tayari namba inaonyesha kwamba price au thamani ya USD itapanda kwa sababu ya hii namba kubwa ya watu walioajiriwa katika nchi yao. Kwa hivyo ndivyo unavyofanya speculation. Hakikisha unatengeneza good fundamental, ndo unaenda kuanza kuchola support, resistance and all of that. Lakini tofauti na hapo usitrade, utapoteza hela, utaichukia trade, utaiona trade mbaya. Watu wengi, beginner wengi wapende kuambiwa ukweli, lakini mimi huwa naambia watu ukweli. Fundamental analysis, hiyo ndo key points kwenye mafanikio yako kwenye trading. Fundamental analysis guys. Asikudanganye mtu siju technical tunaitumia kwa ajili ya kupata entry, kwa ajili ya kwenda kuingia kwenye market, kutoka kwenye market. Kwa sababu technical analysis ndio itakwambia kwamba weka take profit hapa, weka stop loss hapa, kulingana na jinsi zile reversals zinavyokuwa zinaonekana. Na ukishachola resistance, support, of course unaona kwamba price inaweza ikalitrace wapi, unaweka support, au price inaweza ikadiverge wapi, unaweka resistance yako. Unajua kwamba okay, kama nikibai hapa inaweza ikaja ikafanya reversal, kwa hiyo nitachukua profit hapa kabla haijafanya reversal. Hayo ndo mapungufu ambayo yapo kwenye fundamental. Lakini fundamental ndo baba wa trading. Fundamental ndo anayetuambia uchumi wa currency tunayo trade au uchumi wa asset tunayo trade unaenda vipi au uko vipi. Bila kujua fundamental uwezi kutoboa kwenye trading. Huo ndo ukweli ambao traders wengi wanaanza wapende kuusikia, lakini acha niwe straight to the point. Bila kujua fundamental you are nothing. So hii ni website inaitwa forexfactory.com. Unaweza ukaipitia na ukaicheki kwa unaangalia economic data za aina mbalimbali, na ukitaka sasa jinsi namna ya kuzitumia hizi economic data kuweza kufanya analysis na kuweza kwenda ku place trade yako, basi unaweza ukastick au ukasubscribe ili uendelee kupata mbinu mbalimbali, kwa sababu obvious huwa natoa mafunzo mbalimbali kuhusu fundamental, kama big data inavyotolewa, kwa mfano kama NFP, GDP zikitolewa huwa naenda live kuonyesha ni namna gani zitaenda kuimpact uchumi wa nchi husika. Kwa hiyo cha kufanya, subscribe, waambie marafiki na marafiki, share kwa marafiki wengine wa subscribe, ili tuendelee kupata elimu na tuendelee kujua namna gani unaweza ukatrade forex. Uwezi ukatrade forex kwa siku moja au siku mbili au wiki. Forex ni process, lazima udive deep, ujifunze, utafute material, utafute content, ujue everything. Uwezi ukalala tu na kuamka tayari unajua forex. Na forex ina ujinga mmoja. Unaweza ukajifunza leo, kesho ukaamka ukajiona you are the master, unaweza ukapress trade yoyote ile, kumbe bado upo down. Kwa hivyo trade ina udanganyifu huo. Unaweza ukajifunza wiki mbili, wiki tatu, ukajiona tayari umekuwa pro, ukaenda kupress trade, ukatengeneza hasara, ukachoma account, ukaichukia trading. Hiyo ni kwa sababu umefanya pupa na haraka. Kabla hujaweka hela, kabla hujaanza kutrade, tafuta elimu, jifunze, study. So kwa leo nitaka nikupe tu ushauri, na nimekupa hichi kitu cha ziada. Forex Factory, hakikisha unai bookmark website ili uwe unapata content mbalimbali. Of course ina option pia, unaweza ukasubscribe kwenye newsletter yao, wakawa wanakutumia data mbalimbali. Kwa mfano kama hizo GDP zikiachiwa wanakutumia kwenye email yako, au kama NFP wakiwa wameachia data US Marekani wanakuwa wanakutumia kwenye email yako direct. Unakuwa unapata data, unaingia kwenye market, unaenda kufanya speculation, then unaenda kuanza kuchola support na resistance zako, unaenda kupress trade. Kwa hiyo asante sana kwa kuangalia hii video. Hakikisha una subscribe, waambie marafiki na mwisho kabisa, God bless your hustle.